isa cia bilingi wa mauvo Watindata mseisi wa Mutongo TV umuthi twituko imwe mwaini wa 10 mwaka ni wa 2024 nitho chandeni wa bilingi wa mauvo mwendoni wa saumu na nusu nita wa Faith Ndenya indi ni kwetia mauvo ani na kiteresia mwende ulo nundethesya kwanzia ya meko indi twambo kwata amwala tukumbanisye kwanzia ya ukuri ala tukumbanisye ni vamwe na Muyumbe Mwengi Mutuse ni wathacha mutalatala wa Kumuthula Gachagua Ayumbe Mwonza mawaipa nimekia sai mutalatala wa Kumuthula munini wa Musumbi Seneta Manzo ni wathacha mutalatala wa kunena ni semetuo ya Musumbi Senate Muvewa NCIC ni makulia tongo ikantini ya Tana River na Kitui maike kuingia nisya NND bilingi wa mauvo Mithenya ya munini wa Musumbi Rigathi Gachagua ofisini no kwithiwa ye menini oni itina wa muyumbe wa Kibwezi West Mwengi Mutuse kuthacha mutalatala wa Kumuthula kivilani masaa ma muthenya ma umuthi speaker wa mbunge nene Moses Wetangula no somia mutalatala o kumukita Gachagua na aikithia ayumbe maneli mengo kenda na umwe nimekete sai mutalatala utavikitwe mbunge nene wenda au kwato kwako ni ayumbe ya na imwe na 17 Mutuse avikisie ivuku yena page ya na imwe ayonanya ena livoti ya kwikithia ya kuona ni Gachagua ndaile kwithiwa ofisini. Honorable, take your nearest seats. Itina wanzekesya kwenda mvetanga ofisini munini wa President Rigathi Gachagua kwitha inya ikiti muno undu wesa kufika muthia vala mutalala uwesa ufika mbungeni muthenyani wa umuthi mutalala una ula wetete mutia withitwe ikulani wake tha wivo nuka uvicha mbungeni indi ni wesa uvicha mbungeni isu ni mumbunge wa mbunge cha Kibwezi West Ecomas Mwengi Mutuse ulosa kuitwa na chama cha maendeleo chapchap. And Kenyans, listen, I have no grudge, I have no malice, I have no ill will, I have no personal vendetta against His Excellency Rigathi Gachagua. I am just doing my duty as a citizen of the Republic of Kenya and executing my mandate as a member of this House as mandated under the Constitution to bring this motion. Mwengi ni wasoma mbe wa mbunge sumo vitio 10 ana mulini wa president kuetekana tokukananiwa namo na maendete utena kithito kila waiye cha uvisi vitio yambe ni kutumia ndeto cia kuetekemena na ithoko vitio yakeli yikuvuthia President Ruto na nzama yake ya maminista vitio ya katatu kulikila uthukumi wa serikali ya Ilovi vitio ya kana kulikila musili wa makwani Esther Maina vitio ya katano kuthio tena kithito cha uvisi vitio ya thanthatu kutula muya wa umwe wa nthi. I will demonstrate that the Honorable Rigathi Gachagua has committed crimes under section 13(1)(a) and 62 of the National Cohesion and Integration Act, the act that speaks to our nationhood, the act that speaks to our multi-ethnicity, the act that speaks to our society remaining together as a cohesive society. And I will demonstrate with videos, I will demonstrate with affidavits, I will demonstrate with documents that the man holding the office of the Deputy President has violated the same law that he saw to protect in his own oath of office. Evitio ya muunza kwikwati uthui wa bilioni 5 katono ili evitio ya nyanya kwelulucha NND evitio ya kenda mituo mingi mithuku na evitio ya kumikoni ya thukumi ma serikali. His Excellency Rigathi Gachagua did declare that he was worth 800 million. We are aware that he's paid slightly over 1 billion, meaning that for the last 2 years the much he could have accumulated justly is about 24 million. But I would demonstrate before Kenyans that he has properties to himself, the ones that I was able to get in my time of research, worth 5.2 billion Kenya shillings.
This is what we call unexplained assets. And we must slay the dragon of corruption from the highest office. The Deputy President has been threatening public officials. The person of the Deputy President has carried himself in a manner that brings disrespect to the office that he holds and therefore has grossly misconducted himself. Ichina waki amwe mambunge nimeyumile na kunenea wendekethio wa kusezi wondu vailite kavindani ka mutalala o uvikie mbungeni matongoni mutongoi wa ala aingi mbungeni su Kimani Ichung'wah ondu muna munyanya wa ala nini mbungeni su Junet Mohamed nimenda usezi wa mbunge on the wikithio kavindani kala mutalala su witha winananiwa vala nake mukuni wa mutalisa ngaliko ya ala ingi mbungeni su Silvanus Osoro wendekethia mwenendeane weviso ya kunengana woni wake kana ila itawa public participation. But for members of this House, all the 349 of them, Honorable Speaker, you must direct the Inspector General of Police, who was approved by this House less than a month ago, to ensure that when this House is sitting within the precincts of Parliament and even outside and including committees of this House sitting, Honorable Speaker, members are secured. Mr. Speaker, we want those 291 members of Parliament to turn up here the day of voting, Mr. Speaker, without missing any one of them, Mr. Speaker. I need to seek your guidance and indulgence on the place for public participation as far as this notice of motion is concerned. Because looking at the jurisprudence that has been made by the courts and the lower legislative arm, which is the county assemblies, on the impeachment of the governors and deputy governors, Honorable Speaker, you will realize and notice that many impeached governors or their deputies challenge their impeachment based on the process of public participation. Joseph Bidangiri vote vilingi wa Mavo Mutongoi TV. Muyumbe wa Kibwezi West Mwengi Mutuse ni wathacha mutalatala wa kumunguthu la kivilani munini wa President Rigathi Gachagua vala ayumbe manaili na miongo kenda na umemekite sahi wako kwata mbao mutalatala o amakati wa ayumbe asumu wanzani machama cha Wiper na alama adhi utena muungamo wa Mutongo iwo Kalonzo Musyoka na ula unathanite kuungamana Gachagua kavindani kaumo ayumbe wa Kiaru Ndini Nyoro na ula ni munyanya wa vakuvi wa President William Ruto kaneke ya saiva mwana mwate munene wa ndongo ya Raila Odinga muyumbe wa Kasi East Babu Owino boni mwetesia na mauvo. Mr. Speaker, sir and honorable members. Etino wa muyumbe wa kilombuge cha Kibwezi Uthiloni wa Suwe Mwengi Mutuse kuwetembe wa mbunge nene mutalatala wa kumunguthu la kivilani munini wa President Rigathi Gachagua. The nature of the timelines applicable to this special motion. Yu ayumbe kauta lamenga likoni ya serikali ya Kenya kwanza na kumailembetani ya ukamba nemone kama ikwatamba uitambia ye. Muyumbe wambe muyumbe wa Kibwezi Uthiloni wa Suwe Mwengi Mutuse ungua chama cha maendeleo chap na munyanya wa kilombuge cha Mwala Vincent Musyoka ungua chama cha UDA. Nimrod Bae wa kilombuge cha Kitwist ungua chama cha UDA. Caleb Mule wa Machakos Town ungua chama cha maendeleo chap. Rachel Nyamai wa Kitui South ungua chama cha Jubilee. Fabian Muli wa chama cha GDP kuma kilombuge cha Kangundo. Joshua Mbithi Mwalio kilombuge cha Masinga ulawi ungamiti ate chamani. If they try to impeach Gachagua, Azimio yote itakataa. Ona kwithiwa chama cha Wiper kusila ndongo ya chama kia Stephen Kalonzo Musyoka iminanite na weta ndio kwatamba uitambia kumunguthu la Rigathi Gachagua kuma kivilani veo mama ayumbe ma chama cha Wiper lamone kama ikwatamba kana kuikia sahi mutalatalao wa mbene muyumbe wa kilombuge cha Mavoko Patrick Makau muyumbe wa kilombuge cha Yata Robert Ngoi Basil muyumbe wa Kitui cha Uthiloni wa Suwe Charles Nguna na muyumbe Danson Mwashako wa kilombuge cha Undanyi. Oingi ndini wa chama kini muyumbe wa Voi Amis Chome na muyumbe wa Dadaab Farah Maalim. Kila kingi choneka kinene na mwema ayumbe na taula wethi kutoka kumina President William Ruto ilea kuikia sahi mutalatalao muyumbe wa Kiaru ngua chama cha UDA Ndini Nyoro na ingi muyumbe wa Mbakasi Umiloni wa Suwe Babu Owino wa chama cha ODM wailikano kanasi ya maithisile sisilikali ni ya umonde. Mutongoi TV nyani toboni Mutisia. Ni muvea muno boni mutisia na kunginikana muyumbe wa Kibwezi West Mwengi Mutuse ni weki ya historia ta muyumbe wa mbe kuthacha mutalatala wa kumguthula kwa munini wa President. Theni walivoti enotu ikuelesya we Mwengi Mutuse nuna ambeye maundu ma Utongoi ende. Joseph Kithekani wonu kutuelesya savali ya Mutuse.
atamanda ile bicho wa nondo ine siasa na kenda Gachagua ya mudhogu ona Ruto ni mudhogu yeye mtu anamuona Gachagua ya mudhogu na kwa ya Kenyans mtu ana munene yake anani oye the Kenyans Ruto na chama cha Wiper indi twende nambe na tuyasiani pole nundu wa uvitukanusu wa viki ya kwithe wa tuyasia kana na mavoala mekwete kana itina wa mutalatala wa kumungutula kivilani munini wa President Rigathi Gachagua kutha kwa mbunge nene ni muyumbe wa Kibwezi Mwengi Mutuse amwema ene ndina atongo inima umya mawoni kivathukanio atamanda ile bicho wa nondo ine siasa na kenda Gachagua ya mudhogu ona Ruto ni mudhogu yeye mtu anamuona Gachagua ya mudhogu na kwa ya Kenyans mtu ana munene yake anani oye the Kenyans Ruto na scandals binyo kwa Gachagua ukidai bicho Gachagua na ile bicho zikali ondege ndo katika mambo zikali ndio chama cha Wiper na lange me support Gachagua kwa ile serikali ile zake tu mchao support Gachagua ile serikali tete na mwana siasa ile mu support ogwo ile support kwa ile brand seven tete ngalera tete na mono ogela kiboti ati na ogwo na kwa ile Gachagua ya mudhogu ona Ruto ni mudhogu kandi mwene ndi watala yasio Gachagua emene one no lagwo na Gachagua ni mundu ume kila kibo ndakaimbichiwe aya kana nake bau ene ndino megwa muya ailonza lonzo so uti kwasi ai ene ndi ngete kila Gachagua kata aimbichiwe president kundo yala na vice wake anaele kumuimbichi ona kwa ile kuno uhuru na wale bobu owa binadamu zako ekata Gachagua kalebu ndio wala wabalogire ne kwasia serikali ne amatia oda na hata wewe matamushi mage hata tuwa kitakuthea mazamuzi mage tawatima zio kwasia serikali ni mashia oda na mwana mataku ni serikali uzia uda wewe wenda tuiba wewe matamushi mage uzoka tima zio kwa ayakal anena maneno mage makunena genugito na kwithwa itanithia mwananchi thina kwatena na munini wake na makendea kuthukuma ene nthini kuthio sinu yala ramasa kuye mathukume kingi ni kana musumbi ilado as tutambito mweza kwa na tu promise kana peka ethiwa ingi kutumika polisi kutumika kuangaisha ana siasa nondwa miungamo yo ya kisiasa na nitwende kuona kana unandola ambunge alama support deputy president mayangaishwa mekwatwa mestakiwa na ilipokuwa 2022 kura nyingi tulipompatia President Ruto zilitokana na Rigathi kama sisi watu wa mlima. Raila alipoingilia hapo ndio mambo yote yaliharibikia. Sasa hatuelewi alikuja kubomoa ama ni kujenga serikali. Umunde nitona tamba ya mukamba umwe wito swa nikenda enda ka sponsor mswada kana motion ile ni kuimbicha munini ya musumbe na tina chosa taulaisi ndio ndeze mswada osu na mandiwe koyo na mama asema jetekela kwenda mswada osumbunge kuna mandiwe mbaloya sia na chosa asia siyetekela ala ni bobe ya mudabadi na wetangula ala me matona kumandando moma maete mswada tosu kuna mandiwe amasai malea ona kale jinsi amampini inge ema na link lakini umwe witu oswa MP wa Kibwezi West mwa bwana mheshimiwa Mwengi Mutuse sawe no kosa na kielelo kila kiivo kichamba ya mukamba yoneketa jo response munini ya musumbe kumwa kibela ni muveano ndo wa kusakwa Mutongo ITV siungamite saa omwena natika miongwena na nyanya oyito amba kuthio thio mwani mukuvi ene ndukathiva asani tusiokethete na mauvo beange musese witu mwendwa Mutongo ITV ni avwila ukambani na yakwata nzeve ya luma no tumevusa ye kufikia mamilioni ma andu alama tosia isi ya kila muthenya kwa kutangasithia biasala waku kana kumanithia alama vasa ila mwendo waku watutia kwisila imanithia sia iko kwa mavombe yange tufikia kwisila nambani ya simu noti imwe ina kenda ile imwe na itatu monza kana ututumie email kwisila sales@mutongoitv.co.ke
Mutongo TV niyo ngwatanio ya Mukamba. Tukwatanie twaile biasala situ. Constitution shall be the new constitution of Kenya. Kilandi yimia ya mitongo ese otundu katiba kaelete na vemia itongo ese ndisio onde kwa vamwe. Veo vathukanu kati wa aki cia mundu na uthasi wa mundu. Weni wisi kivathukanyo ni chau. Mukamba ni mundu mwe muno na ndeto imu wakunikila kwa uliku sithia wasinzu wa nie muno. Mundu autaviti okungiliti ovivyeni wevithanite na usekikana wavito ni matuku wasava mundu su etha kwililite kithimini na akamanya no auteye wia. Na nondo ndamanya ikomasana muyanthi muthia uwa twevundise yulu wa mio kilunguni cha usili wina kwa karo wa mutitisa 14 ndatika miongo ina cia wiyo va Mutongo TV ngwatanio ya Mukamba. Tene uyaila isi kuona usi mungalu. Andu mabanda makesa uketha mbua iyo kuo kwa wingi. Ni maundu mebala tutonya kwikatwa kwata kiu cha kwimando. Pe maundu maingi wambe ula wila isi. Pe tutila twenza wa moko. Maliu alameka nesa Ukamba yu ona maimi na mbua imwe kasila katwa sete keisa utungokelia ba kana tuika ile u ithimba ya imi. Thina yu ba wenda ne ku-establish kana siambo kwata. Lakini ona sia kwata yu ukaokethia ni sia twamiba sana kuma kwina thina muno. Bumango ni siondu ndinzo ni fiber ndinzo ila uye yimba alisio na moyo muno. Yembe yake itawa Kent na ukaokethia ni nene na wile ukethia wala limwe weania. Lakini yu ndinwa ya Apple niweza ama inginu no thina moyo. Ithi ala twikwata cia wimi tanzia nene ya kumanda ilobia. Yoe, twetele ibinda ya ile kana twithike ndinwa wimi wa kiumundi tukuthuke na ikinya leo ya nema. Kutacho nda bandu baimwe munenyo. Nukwata at least lump sum. Ukethia weze kana kiucha thina maana monza kana chedi na maana tatu. Kimu wethe kimu without no tata mbese na list ni maana tatu kungayana depending on wito wacho. Lakini ila nenukie nyenuno nayo wiani ila nenukie ninethiwe na masama usija ciendo ciakwa etha ni ng'ombe inengiwe liu nesa liya yumiata niwe ukuamua nundu uu ni wasia wa muimi. Wasia wa muimi ni kila wakatatu kwambia saile na ndatika miongo ina cia wiyo winake Steven Mwema va Mutongo TV ngwatanio ya Mukamba. Wina mathina maki musi mutwano wia mawauna nukwenda mboya yuko nake muthukumi wa Ngai Prophet Papa Ken Jr. kila wakwambililia na wakeli kwambia saili na miongo eli kufika saili na miongo 5 cia wiyo kilunguni chaku na kuchipuka tena va Mutongo TV ngwatanio ya Mukamba. Ni kalivo ingi na indi kungini kana muvea wa NCIC ni waumia ukani muvyo kwe Atongo ikuma kauntini ya Kitui na Tana River na muno alame na oneni okwenda kuingia nisia ene kumana na ngusanisio ila siende muvakani wa kaunti ya Kitui na ya Tana River vala ene thandatu matietwe ni thayo ainena na andikima mauvao itina wasikalo cia kamiti ya UCC kauntini ya Danvers Makori ni waweta kana mbewa Atongo 5 nimekuvika mbewa nzama isu kusungia makulo yolo wa oneni wa ula ukone katakwa kuingia nisia ene aiweta ithoko mivakani isu kaingi siumana na maoneni mandongo ivala na ke county commissioner wa Kitui Kipchumba Ruto waumani ya kiko cha kuvithukiwa kwa ingi kisese cha volisi cha kona kaliti na kwa nangwa nembo leli kuma Tana River. Onesmus Chalo ena mauvombe yange.
Danivas Makori avisa kuma mubeani wa NCIC vamana nguthi ya thukumi mamo vyose ni methwa na sikalo na komiti yose sei kaunti ya Kitui mo ofisini ma county commissioner kuranisia vatu wa kutungia muo mivakani ya kaunti ya Kitui nela ya Tana River ene nandiki mamo vonza wa ofisi ma county commissioner Kitui Danivas maweta kana muvya uo no kuendea na kusiemana na maoneni mandongo kuma kaunti ni Iseli kutata kusia ndeto ilitonya kuodhodhia ngusanisio. Not allow that to happen in our country, and then people who are just responsible, regardless of who you are, regardless of what side you belong to, we must uphold the rule of law, and that will happen. So there will be a response. Living here today, I'll meet the political leaders from Kitui. I know some of them, one or two are here, some in Mombasa. We'll still go and engage them. Both elected leaders, the governor, I know they are there. We'll engage them. And crossing from here, my team and I we're going to Tana River because, as you know, it's a conflict between these counties, and we listen to that side. We engage those sides with the immediate plan to de-escalate the tension, so we can have sober discussions, and it can be very objective to try to resolve the issue. The issue sometimes in conflict is not what you see. There's underlying issues, undercurrent issues, which we know, which we've discussed with this excellent team here, and those issues we'll address. Some of them are being addressed as we speak right now. There are things in motions we've put in place that are being addressed right now, and hopefully we will see that. Inanwa wezekana vena tongo ya tana makwithia mevikambe wa movya usu kusungia mwakule kukonyoneni wonola weto tonotho the ithoko kati wa enendi mivakani isu wala umyokanyo movyo kwindongwe kusovya makanyomo ila monene amondo makoneti mivaka isu. There's one who at least was arrested, you know, this is public domain. And next week also, we have issued summons to leaders who we know, or one way or another, are not helping in the way of peace. They're the ones who are quietly pushing, quietly inciting, instead of following the path of peace. We had 5 names. There are more names which we have been given, and there will be someone that's at our place, and of course we'll have a very robust discussion. Investigation is already ongoing as we speak, as Tosema Sai, because there's a number of things that have been going on behind the scenes which sometimes I can even call reprehensible, I think, on both sides. So for me, it's to the leaders. You have a responsibility to calm your people down, to calm the situation down, because we will resolve this issue one way or another. Movyosu no kuendea na kunena na ndongo kumaba kaunti ya Kitui nela Tana River no kana kutata kumaita bamwe na kumando songyo wa kumina ngusanisio isum. County commissioner wa kaunti ya Kitui Kipchumba Ruto nake heiweta kana kisasi chako na kaliti na kina vithukiwe jingi na kwana ngwane mbulili na kila kinagwa na serikali ya kaunti ya Kitui na kimanda cha shilingi bwa milioni 300 heiweta kana kioni choke ko chambe cha enende ko vithukia kisasi cha polisi na kwana ngamali. Moved to Kalalani, and they chased their officers using, we know they have illegal firearms, but on the front wako napanga, mawe. But them they went to destroying the police station, which was illegal. Na weyovo no wetakana mayisa kulela kukithia kana enendi nemekala na muguo pala wenda namo enendi kwikala na muguo vindani imende na kumando songyo wa kutoa wangusanisia aithimanga mele na aimimivakani ya kaunti ya Kitui na Tana River. Tilivota Vlingo Mwa Mutongo TV Neto Onesmus Chalo. Nikalivo ingi na tuende yani kana mwaitu umwe wa ukua katika tekuma sokoni wa Tala Matongolo kauntini ya Masako ni waveno kimanza cha shilingi ngili 11 ni aume ele kwanzia ya nzeve itina wa kumathoesi ya mbui yake imwe na Ilondu na Ilovia ila wane aume asu siatuika vasia mwaitu uni waweta na Ilunga na mbui na vala tionde wa thosia kwa shilingi ngili 11 indi aivika sokoni wa Indotala kuthosia mbui izina kuwa ingi ethe ambesa isu siatuika vasia sie muvukoni wake wa moko. Mwene kivila wa soko Michael John wa umeukanyo kwa alame na metuo ino ya kuvena atandithia na kumeki ya wia kukuna biasala Mwaitu huyo alesekana mbui yake ni Londu wa dhoisi onziani na kunewa Ilovia na kuikithia kana ninzio na kusiyonesa. Na mbui ne Londu na ila na umamusi na vikachawa na koma na kiveti chambi ya kiendete ndunuwe Londu na zitu awanda ni na kiveti Londu cha kite yangilina na maana 5 cha nenga ngili 5 na kiandi na change lakini ningu kuwete change ninu kite nundu ninikisi vila noka zina chambi ya isawa na noka endi na lelu noka na mbuyo ya kwanguseti na vikaba Jackson ne ya olika kenui na kulikangali
po mwila umeli mekalile kabanda saiti imambia hii mama tutembu iname iwi simu wambu ina madhala muyuke mukauye kiwanzani mambia je mama tutembu ini tuenda mbui name ingilinana mambia je twathe ya nyamoko emeangilithanza tu name isawa etha ingilithanza tu isawa mambu mesiangilithanza tu manenga na atalaila ngilithanza tu nona ni ngilithanza tu nosa mindo nosa kamubuko ka nosa mbesa ila ingi zinakusya nabigata bathe nosa mbesa iswingi ila nosa nakwata nakwato nadikanyu natalasyoka ngili 11 natungia ingi baba mubukoni na nabunga kamubuko na kwithwa kilelo cha kinene kie kukwanya mbuisi yake na kuthoa ingende na ndithia ila cha mukuna muno na kumusanisia ni kwithwa ilo vithi cia venduka na gutwika vasi kana mathangu kavindani kaloa vika sokoni na kumilo via no kana thoe mboingi vilo no kana ndika no kaba soko ndini no kana manda nundu nienda kathenge na kamwati kanini zina manda ndenge zo nambi yayo twa manda ila nona ndenge na te wangilithanza tu na mana tano okathenge ke kanini zila ne ya mwene sawa na ila na bungu wa mubuko no sembesa nethi ya makalatasi basya na yundi na ona mundu hundu ya ndina mutabya yuna umala inginzi yoke ninga sise kana ingona alana katika jina la Yesu Kristo twetia utongeo yula no kana inaungamela bathe na nasyo kana kwata nsia ndibika bathe ina mona ila na mona na ne tola wanenga mbesa na muyakoka angulya wimbitia chao kibeti na muyandi okuya wambeuka yumundu sio abinduka na mekalata muno mambia kibeti tiwa no tumanua na makosia mazi vila nathi una ingina kwa chifu ila namuelesya ambia nisyoke kusoko ni manthe mbuina namiona ndimikwata na ndimukoni ya simu nondu wanenga namba ya simu kwa mbu ndio kasoko natulula kwa namiona ni kindu kila chatia atandithia ya na ukono mwingi na wia wa kuenda na utweze vya sala sio maisiko kana vena nganganya mwende na uthio wakati wa kumavena hazi hizo sie itano na baadhi silingi onemwe. Kwa hivyo kindu chuchatu saanisia muno taithie ana biashara maba sokoni watala na tetha ta saani bwa muno ni kindu chunundu chuni kindu kibange na kiendo twanangia soko witu watala kwa atandithia maitu ma soko watala waindo uri chuchatu saanisia akiona ni akiwendea nundu azina andu mebangite obena andu no zio banale wina yulu muno titenda omanatisi tietewe kindu cha muthemba moja kwata andu ma muthembozu nundu nandu mena kivumba macho kitoma cha muthemba mwao mwene kivila wa ngwatano ya atandithia maindo sokoni watala maikonga wanjoni imakuli atandithia maikithekana vya sala sio cionthe makuni ya kiwanzani kila cha utandithia heiwetakana lame uthoesi anza wa soko yuno matonya kwithiwa maikwatekana na sieko ithi na maisa kwitikila mundu nomwe guthi wathukano na mioyo ila malanite ya utandithia na uthoesi wa indo tienda kumya witano andu ala tukuya indo nziani ithyo nthe kuma munthi twasia yune tutuma silikali nziani koi mundu kuya indo nziani onomwe ithyo nthe titungiania ba sokoni ulati ukwatia aita indo nziani kana yuya indo nziani ona customer situ ithyo nthe mawithi lukoni maitu ma soko watala ala maeta indo ku sokoni watala na kuma achanza bi kuma kakuyu neche balukimbi une ithyo ndeba wina ng'ombe kana mbui wiyete bazokoni wa indo watala no ikate wakanzu wa minota kindu chuchu chaku ukete uta kuma tala matungulu nyene toboni Montesya na kungini kana ngwatanio ya ene nthimbe wa ngili 3 alama thukuma ya wajua kaliva musini wa Masako nienda serikali ya kaunti ya Masako kwisila muvyani wa itheka ilikieleka tena kutetea kitheka kimwe kila mayalite ithe wa maithukumia na yukie muisioni wa kunenganwa kuyanana na mwene kivila wa ngwatanio ni kana kitheka ki cha vathitwe ni serikali cha kuthukumia ene indi ni chambie kulikilo na kwenda kwanwa ni kumana na kiko ki vala amemba mekivathukanio ma mbunge ya kaunti ya Masako Eva Nicholas Nzioka ndongo ya ala aingi mathana kana mailelia ikanda kithitoni cha kutetea itheka cia serikali na mali ya mwene nthi Daniel Mongela ena mauvo mbeange
ngwatanĩro yatandithia ala mathukuma we wa jua kaliva musiini wa Masaku wa ngili 3 maine na mekithekani ki na kila meweta mabathiwe mathukume mwakani wa ngili 1 maana kienda na muonzani serikali na hindi yuchalikilo ni angangani ala menda kuchosa na kuchania ni maelesekana ene wata wa serikali kulikile kati na kwikithikana kitega ki kila maelete maithukumia kinoswa ni andumbene yu andu ala monthe nundu nyini keep ya record tu andu ngili 3 na maana 5 andu ala majua kale on the we are 3500 ni Machakos County na andu azu onthe nthini wa 3500 ala with ya Machakos na nini niki mu Machakos mia nini niki ni kwitha they have no place to work mathukume along the roads along everywhere uketha mena thina na o yumetoke mwaka wangu yambia nitwaendie kwa minister wa lands nekana twamukulia na twamwandikia balua nekana oke kutuonia kiwanza kitu cha jua kali nekana tambie kuthukumia na kuma mwaka wa gatano twaandika balua kuko bikomonde tutaisa kuka konwa kiwanza kitu undukiana na kiwanza kitu balaki mechanics mathinite binda yasa mathukumia asuani mathukumia kundu matailo to thukumia ona kukimwa ni ngali ni laisi muno kwa uni chongo kulia anene maitu ithie tuino toni wa ikotino nikana tuke bandu ni bano twiwe kwito ni boba nundu ibanenganiwe tene na banengani tene ni kwitha twaya nini wethia mundu ndoka kuthukumia ku lakini nundu twinge vie ni binda thitu tuke twose bala baitu uno uvo na KMCA wa Masaku Nicholas Nzioka na ulangi ni mutongoi wala ingi ni olesekana makwateni na mbunge maisa kwetekelia kilungu na kimucha kitheka cha NND choso na ndombene kuwetekana mali ya NND ni elite umeonda ya nukwende na urete ya aya ngina aki yoneke sia handcraft ni manangu ni tesimu ibindaita na ibasa na nako manana mona na mea ningulikango business ya serikali ni kuulikana ndeto isu ni siago reiterate ngasia imbwe mundu ukuona ta twimyakela ya tene nundu nukwigwa tawe na maso ukapena andu itheka and especially andu maitu alame in organized group ta jua kali sector chutu endo kwa thakana cha jua kali kwa yithi na nini sebio public utility itingeta kitheka cha nursery pe public utility ita stage sia motor public utility ingeta public toilets tujete kila kitheka chukithi wa utu enda andu majua kali tuongemea mo na langi on the public utilities yo siebu tuikwetikila onemwe yende tito na indwa twina siendo sia sobeiwe na ndo ala mambe yende no na serikali la sia siambe nundu ni mesi ndike ana na serikali ni ana tito na kusia isia kana kwekalandi na tia sia te yani ila te kuona meonda kana ile kasitu ila ni sia public kana sia community iyoswa na ndo individual na this should be a wake up call kwa andu maitu na ala memo bisini na ngitunga mubea kwa waziri witu wa lands nitisi kilokwetie na itisi sindu isu sienda kwoswa no kuikungamia na nienda kwa sio na kema extending na mathio na masinga nini sikundu kwina public lands thini wa ward yakwa na indi ni ready kutembea muthenya omwe na officers ila concerned ni monire kaisunundu ni CC kumela na ikansala Daniel Mwongela Mutungu TV kumaba industrial area kauntini ya Masaku ni muvea muno Mwongela nundu wa mavo asuna twende na mbeni kana kaunti miongole na iliva Kenya ivo ya Makueni niminite kwekia walanyo wa mwaki kana wenda kaunti energy plan walanyo ola utethesya serikali sia miti yuko kuvikisia NND mwaki kwa ngalama ya nthi na utekwa nanga mawithi luluko uwo umbulwa nthini wa kikalo cha maminista na ene iandama mwaki nthini wa kaunti sio ndeva Kenya kikalo kila kitwa iwe mukawani umwe musieni wa wote kinena kavinane ka kikaloki gavana Mutula elesya kana vena vata serikali nini kunenga lengelea serikali sia mutiuko kuthukuma kwa vakuvi na mivya kivathukanyo ya maundu ma mwaki kenda kwikithia kana walanyo uwa mwaki ni wene igwa aiweta kana serikali sia kaunti situmia ilovia mbingi kuthukumithia walanyo. Although tunataka tutengeneze sisi wote energy plans, implementation ya energy projects ni jambo ambalo litagharimu counties pesa nyingi sana, na hizo pesa ambazo zitagharimu county hawazipati kwa wakati unaofaa. La mwisho ni kwamba lazima serikali tupatie nafasi kama magavana na mawaziri tuweze kutafuta washikadau
ama wawekezaji ambao wanaweza kutusaidia kuhakikisha kwamba tumeweka solar panels katika hospitali zetu, tuanze kutengeneza storage, cold room storage ya kuweka mazao ya ukulima. Otauga vanani wako ya serikali ilikelekati na kuola viwami hiyo ya sola na eleke kuivithwa muno kenda kuikithia kana ene ndine makwata mwaki uloto no matethia na kukuna maundu amwe. Wale ambao tunataka wana counties ambazo zinafanya miradi hii ambayo ni ya kujaribu kuchukua miale ya jua kuwa inaweza kutumika kufanya miradi ya maendeleo. Bei ya vifaa ambavyo vinakuja katika nchi yetu iko juu sana. Kwa hivyo lazima tutoe pendekezo kutoka hapa, tuulize serikali kuu ipunguze bei ya vifaa hivi, kwa sababu vifaa hivi vinatumika katika hospitali. Vifaa hivi pia vinatumika na wakulima ambao wanataka kuhifadhi maziwa yao ama mboga ili waweze kuuza kwa bei nzuri. Akemwana kivila wa maminista mamu akiva Kenya ula ingine wa minista wa mwaki kaundini ya Kericho Rosemary Rop ni wenda serikali cia mutio kwa kuthukumithia walanyo wa mwaki na kuikithia kana kila mwene ndi wa Kenya ni wakwata mwaki wa sima kwa ngalama ya nthi na ute wa kwananga mawithiloko. And all the counties need to move from the plans to investment. And we have examples to follow. And what we need to do is identify investors who are ready to translate these plans into activities that can change the lives of people. The bottom-up process of developing county energy plans that feeds into the National Integrated Energy Plan is in line with the manifesto of His Excellency the President. Caleb Chalo, Mutongo TV, Vilingi wa Mauvo. Senator wa kaunti ya Makueni Dan Manzo ni wathacha mutalatala wa kunenda nisia mituo ya President William Ruto kana wenda senza motion bewa speaker wa mbunge ya Senate Amason Kingi kuyanana na Manzo ni kana President Ruto no tolete miao ya katiba ainenganengalekanyo ya Ruto kuvatha imwese isio cia Kenya na kulea kwithiwa na kukonya mwenende undu violate kana wenda public participation maundu ni tamaki na ndo chaucha uiti cha sha kana wenda kisomo cha yolo waki wa nyumba cia itendivi kunenga na uthukumi wa kiwanza cha ndeke cha JKA kwi kampuni ya Ndea India wa Adani. Nekia senza motion ya President William Ruto nundu wa muno abductions ila siende kutewa kwa airport na vile SHA na SHIF ila siete tokula kwandu pata atiwa katiba ka Kenya na bainzi ngito na unene ya kiu ate wetete motion kulingana na Order 101 subsection 1 ya Senate standing orders na ende katiba ka Kenya ngakoti kula kwithito no baluku yulwa serikali ya President Ruto na kemwene na muno kwa siakana andwa alama na iwe ni polisi andwa alama abductive ni polisi andwa on the na la au president nodo ni wonga mi security yandi ni walite investi na ni walite lesi ya Kenya meba na nudo mwene ni waiti andu maika atwa wa rivayala ingi ni waiti ndaka thinyande pitu wake na ni waitie owe mwene kana kuya andu angi makatumika na imuthembosu na polisi nditumika katika siasa yuno bakatu walesia kwikiwata ona ndandu maina rivayala nitamethiye kwa kware na angi ingi mano iwa kundu na kundu amama taisa uthiko no mundi na angi andu mono mande na mamanda no mpaka president aleze no katiba kiasia wabina kwa ni polisi wale totwa wa kotini masaa mengole na matema thelu nike tena andu meka maite kana makweto ni polisi na makamina be wa methana miongo 3 matesiwe ba mai. Na kongeni kana serikali wa kaunti ya Kitui na ene iandama mwingi mematambia ni mamuthia makwikithia tauni ya mwingi ni avikia iwango ila selete ni kana tauni yesu yambe ta municipal kini itina wa kutangaswa kwa mwingi ta municipal mwaka ni wangilile 19 na kuvingwa bodi ya municipal matuku 13 mwai wa kenda mwakani kwatiania na musomi ula unengeto wia wa kumya plani ya mwingi Daktari Orlando Walter ni waisi tauni ya mwingi ni ithitwe ikumbuletwe ni mathina maingi indi mena usungi onthini wa plan esu Lina Musangi ena mauvombe yange. For us in the greatest urban
Mwana na itina oto isekikalo kimwana enenzi ondu mwana ene yenda kumelembetani ya mwingi alando walta ulani woto isemi talatala ya kuikidha kana munisiva ya mwingi ni ambia udhukuma wenda physical plan ni waweta kana vata muneno wa kwidho na plan ya munisiva ni kuikidha kana maendeo ni mekwanzi nwe sila sinzini wa munisiva unduvaile Tano kueta takwina maumo kauta na vala yune mitalatala ya mwisho yende na kuikiwa na ukenda munisipa uwambe ya udhukuma uyo vomo waki wikisioni cha mwingi. Now, the purpose of this plan is to guide the development of the municipality, in this case, Mwingi municipality. You realize that there are a lot of development challenges in the municipality, ranging from issues of climate change resilience. You have human settlement, encroachment on road reserves. In Mwingi, you also have serious water shortage problems. Of course, that goes together with sanitation and several other development challenges that the municipality is facing. Alando nukueta maundu makoneti okuita mekuithwa maudhi nikiwa na valalelo munene wa kumathika kuigarisa wisilita musini wa mwingi. Vala plana kueta tapakuithwa na nzia ingi nzini wa munisipa no kenda kuikithika na kwinethwa na musukumano wangali. What this plan has done is to organize this development in various parts of the municipality. As you noticed in the presentation, we are trying to decentralize development within the municipality to various urban nodes that are focusing on functional activities. Yeah, so hopefully we should be able to see a better municipality in terms of structuring of development, in terms of reorganization of commerce and trade, in terms of reorganization of the places where people reside, and of course also transport, which is a major issue. You realize that we have A3 passing through the A3 road that takes you to Garissa, and it passes right at the heart of Mwingi municipality. Now, with the kind of development that you project and the kind of opportunities that we have in the municipality, what it means is that over time we'll start having traffic congestion, and this plan here has made attempts to create also ring roads which can later be utilized as bypasses within the for the municipality. Kuma musini wa Mwingi kaunti na Kitui, ripoti ya Vilingi wa Mauvo Nilina Musangi. Na hii ndiye museise wa Mutongo TV ni muveanu ndo wakusakua Vilingi wa Mauvo va Mutongo TV au munde na kuetea Mauvo ni na kiteresia mwende ula wandethesya kwanzia ya mekonye nita wa free mthenya indi saa 3:30 itukuete Mauvo mbeange idhiwa na ivinda iseo.